Kwanza mimi naitwa Joseph Odhiambolo. Mimi ni mkaji wa Kisumu. Na nimekasirika siku ya leo. Na singependelea vitu zenye inaendelea hii iendelee. Ikiwa kura tulipiga, kura itulinde. Na sasa tunatoka barabarani juu ya kura yetu. Juu ya opposition leader na serikali ya William Ruto. Serikali ya William Ruto alituletea means ya photo map. Means ya photo map imekuwa photo map inashinda. Photo map imekuwa yani mwananchi yako chini ya maisha. Maisha imekuwa 16% na mwananchi ndiye analipa school fees. Mwananchi ndiye analipa serikali. Mwananchi ndiye analipa kila kitu hapa. Na sasa hivi mwananchi yako barabarani. Ajibu atarudi kukula na William Ruto hotelini anakaa huko. Tunaomba serikali hawa wakae chini wakae wakijua sisi wa Kenya ndio tunafanya uchumi ya Kenya inaenda. Na mafuta kiwe imepanda ni maisha mwananchi kupanda. Hatupendi vitu kama hizi. Sasa hivi hatujatoka barabarani tusaidie wajaluo peke yake. Tumetoka barabarani tusaidie kabila yote. Nani tunafaitia mpaka huyo bibi Ruto. Bibi Ruto ananunua unga 250. Ama namna gani? Kweli. Kweli. Bibi Akachieta ananunua unga 250. Ama namna gani? Kweli. Hadi sisi tunafaitia kila mwananchi wa Kenya. Hatufaiti sisi wajaluo. Ingekuwa tunafaitia sisi wajaluo. Chrome imepanda. Chrome imepanda. Kila kitu imepanda. Na tupeni vitu kama hivi. Bato yoyo siku zombo. Bato yoyo. Tunaomba William Ruto. Kenya kizidi kukua hivi. Tunaomba William Ruto Kenya kizidi kukaa hivi. Mimi kama Joseph Odhiambolo mkaji wa Kisumu. Hii serikali tutamnyang'anya tupewe wanajeshi. Siku zombo. Ama namna gani? Juu hivi ndio Zimbabwe ilianza na hivi ndio Kenya imeanza. Na Ruto akae kijua Kenya imeenda kwa Zimbabwe system. Ambapo akicheza atakaa nje na bibi yake na bibi akachieta huyo na kachieta na tuweke wanajeshi hapo. Na tuone uongozi wa wanajeshi na kana namna gani. Ama namna gani? Tumechoka sisi kama wananchi bwana. Wanaume kwa